Yes, mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV online, we back again. My name is Mrisho Brown. You know what, leo bwana tumedondoka hapa hadi Midoshi studio. Tupo na Jack Doz, msanii mkubwa kutoka hapa Kigoma mwenyewe. Niamua nimfuate moja kwa moja hadi studio. Hebu mambo vipi? Poa bro. Samahani kwanza, nimekufuata hadi studio, niona kazi zinaendelea hapo. Unataka kurekodi nini? Yeah, nimerekodi muda tu, yani nyuma tu hapo nimerekodi nyimbo. Kwa hiyo soon tu mashabiki zao wategemee ngoma mpya. Vitu vipo sana tu yani. Sana tu yani. Okay, mashabiki wa Jack Doz bwana msubiri kitu kipya kutoka hapa hapa akiwa studio, ametoa kurelease ngoma mpya kabisa, ataelease soon tu. Okay, kwanza nitamani kuuliza swali kabla tujaelekea kwanza kwa mambo mengine kabisa. Tumeona wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakitoa project muda mwingi, afu sasa hivi mmekuja kama style fan watoa EP. Vipi na wewe, unakuja na hiyo style? Yeah, mimi naweza kawaambia mashabiki zangu kwamba EP inawezekana. Nafikiri muda mrefu sana mimi sijatoa kazi yangu peke yangu. Tofauti na ile uliyosikia life story, ndio. Sasa hivi tunaweza kusema ni muda mrefu. Okay. Kwa ni vizuri kuwatolea EP ili wa enjoy, lakini hata pia mziki mmoja unafaa, kwa sababu naamini kwamba nikitoa mziki mmoja mashabiki zangu wataupokea vizuri, kwa sababu wanaelewa. Na hilo swala EP, nafikiri management tukikubaliana wakiniruhusu hivyo, mimi nafanya hivyo. Okay, nirudi nyuma hapo kwenye life story. Unajua ni ndio ngoma ambayo kiukweli mapokezi yake ni makubwa sana. Je, ulitegemea hilo? Yes, kutegemea, yote tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Uwezo kujua kesho yako inakuaje. Uwezo kaandaa kitu chako ukakiamini sana, unajua bro. Lakini ikawa hivyo tu. Lakini nimeshukuru kwa mapokezi yake. Nimeshukuru sana mapokezi yale. Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo zimekaa tu chini ambazo hazijatoka? Da, ngoma zangu yani hapo umeuliza swali nzuri sana, kwa sababu kwa kweli ungeuliza kwamba ngoma ngapi ambazo zipo mtandaoni za kwangu, ningekujibu moja mbili, lakini ambazo ziko ndani ni nyingi sana bro. Uwezo kaamini, kwa sababu nimekaa muda mrefu, unajua vitu vinazidi kupanda yani. Okay. Kumekuwa kuendelea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye page yako ya Instagram. Niliweza kuona umempost Rock Nation. Je, kuna chochote kinachoendelea kati yako wewe na Rock Nation? Ah, chochote? Mimi na Rock Nation nafikiri yule ni mdogo wangu, ndugu yangu yani. Kwa sababu tupo kwenye label moja yani. Kama unavyojua kwa bendi. Oh, okay. Yeah. So mpo kwenye label moja? Ndio, ndio. So mimi kumpost ni kawaida tu yani. Je, kuna track chini ambayo inakuja labda wewe na Rock Nation? Yo, Rock Nation mimi na nyimbo naye zaidi ya nyimbo 5. Sasa mpaka sasa hivi tunajiuliza tutoe ipi. Okay. Bado tunazifanyia mambo ya ku ya kuifanyia tena kuchakachua nini. Ni hivyo yani. Mashabiki wanazungumzia sana juu ya ubadilishaji wa jina kutoka kwa msanii wenu ambao mpo kwenye label moja, amebadili jina siku hizi. Wewe kwanza unazungumziaje? Nafikiri mashabiki sio kwamba wamezungumzia vibaya, bali wao ndio wametufanya sisi tufikirie sasa jambo la kubadilisha. How management, how wakubwa kama CEO Decky Anani alifikiria hilo swala, akabidi atuite sisi. Okay. Sawa, kwa sababu mashabiki ndio wameanza kulalamika kwamba jina gani ili atulielewi nini. Kwao unajua mashabiki, msanii ni mashabiki. Okay. Limradi tu mashabiki zake wafurahi. Yeah, kutoka kwenye lebo yenu ya Coke Band, ni mnajiona kumpo kwenye hatua gani sasa hivi ya kimziki? Mimi nafikiria hatua yote ile ambayo tunaipiga ni kutaka kusonga mbele. Yeah. Na kupata mafanikio bora na ndoto zetu zitimie. Yeah. So kila hatua sisi tunaifurahia. Mm. So tukiwa hata kwenye hatua ya kukaa kimya kwanza muda mrefu tutoe nyimbo. Lakini mmoja akitoa tu au wawili akitoa, pia tunashukuru kwa yote. Ikifikia muda tunaanza kudondosha, kama muda huu tunapangilia kudondosha, wewe unadondosha au mwingine anadondosha. Kwa nafikiri management imejipanga vizuri na ile swala Mungu atabless. Eh bwana, wanakuambia Kigoma ndio kitovu cha vipaji, hususan kwa watu wa kuimba Tanzania nzima. Na kwa sababu ninavyoona Kigoma wana waimbaji wengi sana ambao kiukweli naye anayekuchallenge kwa upande wako, unaviona huyu mwamba huyo. Kama anifinyia vitu fulani hivi. Hakuni challenge bro. Amiwaga sijafunzwa hivyo kwamba nianze kufikiria watu wengine kwamba wanani challenge. Kwa sababu naamini ninachokifanya. So nikisema kwamba mwingine ananizidi, ila kama mwanadamu kuna zile ups and down. Yeah, zipo kwa sababu
Mimi acha niseme tu ni Decky lile ambaye labda ni mwalimu wangu. Okay. Ambaye labda ndo ananizidi viwango ambaye labda namuamini. Okay. Siku zote. Eh, lakini wengine mimi uwezi kuniambia kwa sababu mimi najiamini bro. Najiamini. Eh bwana, Decky lile nakwambia kwa hapa Kigoma, mtu anaye challenge ni CEO wake yani, sio boss wake mwenyewe. Sawa sawa Jack Doz. Mimi kwa nimefurahi kwa sababu nimekufuata hapa studio na naona vitu ni vikali yani, mambo yameenda kuwa mazuri sana. Video mpya itakuwa lini? Maana hapo mwanambia hapo unataka kurekodi audio. Video pia soon inakuja. Yeah. So video moja. Okay. Yeah, ni video nyingi ambazo labda zitakuja. Mm. Yeah, nafikiri Mungu akibless zitatoka kwa sababu tumefanya mambo makubwa. Tunaamini kwamba mashabiki zetu wakae mkao tu wakupokea na kupakua. Juzi kwenye Nandi Festival nimeona wasanii wengi wa Kigoma wakitokea na wakiomba nafasi kwenye kupiga ile kabla ya wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam wakina Alikiba wa Baba Levo kutua. Kwa kubensi kuona hata mtu, why na ilikuwaje? Okay, nafikiri sisi hatukuwepo labda kwa sababu tuko bado nimesafiri kidogo kuandaa mazingira bro. Unajua sisi tunafanya mambo ya kwetu ili kujenga mashabiki zetu. Kwa hiyo hatukwenda kabisa. Unajua hizo ni sehemu ambazo watu wanatafsiri kama unaonyesha vitu vikubwa kwa watu wengine ambao angalau wanatuinspire. Sijui kama naelewa. Nafikiri kama msanii pia kuna mtu anayekuinspire kwenye usanii. Si ndio hivyo? Kwanza ninatamani nimjue. Decky Real. Ndio kama role model wako. Yeah. Tukiachia wasanii wakubwa tunawajua Chris Brown wa Alikiba wa Diamond wa P.Square wa nani, hakuna mwingine tofauti na Decky? Hakuna bro, kwa sababu mimi sijawahi kuona mafunzo yote ambayo labda ananipa mtu mwingine. Cause nimeipata kwa bro. Big up sana bro Decky. Okay. Yeah, nimeipata kwake mwanzo mwisho mpaka sasa hivi bro. Asante. Unajua nilivyokuwa naingia hapa njia nitupa nikakutana na P.boy Steak naye akatokea huko ndani ya studio. Kashtuka, sema mambo vipi na kuwaje? Je, ndio mlikuwa mnatengeneza ngoma pamoja au? Nyimbo na P.boy. Yeah. Nafikiri swala lipo official kwa sababu wapi watu vionjo? Maana katokea studio, mimi nimekukuta studio na wafu ulikuwa unatengeneza ngoma. Hamna bro, studio ni ya watu wote bro. Nafikiri studio bado mpya. Kwa watu wanakuja, tunakuja kuonesha, wanaona kazi, beat zinagongwa. Ila pia yawezekana ikafanywa hivyo kwa sababu mashabiki wanasubiria kitu cha mimi na P.boy muda mrefu. Lakini ni swala management kuelewana, inawezekana. Naamini combination yako wewe na Strike lazima iwe kali sana. Lazima iwe kubwa kweli yani. Okay, basi mimi nisikuchoshe sana. Nitamani tu niulize swali kama bili ya mwisho kiuzusha afu ndo tuende na michano yetu. Hivi kwenye vyombo vya muziki una chombo gani unajua ukitumia vizuri? Gitaa. Okay. Sababu mwalimu wangu Decky Real aliponianza kunifundisha pale, alipoanza kunifundisha muziki, jinsi gani ya kuimba na nini, mambo kama yale, kuninyosha nyosha. Pia anipa course ya gitaa. Course nimemkuta anapiga gitaa na yeye kwenye vyombo vya muziki. Ah, siwezi kukuacha salama, lazima unipe kionjo. Kwani iko wapi kwa? Ah, hii hapa kwa. Hebu chukua kwanza utupe kitu kidogo tusikie. Eh? Watu wasikie kwanza vitu vyenyewe vya Jack Doz in the house, ladies and gentlemen. Maisha ya kutanga ilikuwa ni kawaida yangu. Yani kutoni majanga, sikuwa na ndugu kwa upande wangu. Mziki kauanza, mashabiki ndiyo nguzo yangu. Mama lisema utakacho kipanda ndicho takacho vuna mwanangu. Natafuta angalau chochote, nikiziwa dogo zangu hatuna msaada wote. Twamtegemea Mungu kumbe siku wazigandi. Oh yeah yeah mama, you know nimefanya gama ngapi, mazuri pia mabaya. Kumbe siku wazigandi. Oh yeah yeah mama, you know nimepiti gama ngapi, mazuri pia mabaya.
OMG, ladies and gentlemen. This is Wake Up TV na tuko na Jack Doz hapa. Ametoka kutupa kionjo kimoja kikali sana. Eh bwana, I appreciate you are so talented. Yeah, thanks bro. Hongera sana. Asante bro, asante. Yeah. Ebu waambie kwanza mashabiki zako wategemee nini sasa kwa vitu vikali kama hivi. Yeah, vitu ni vingi sana, vitu ni vikubwa, vita kubwa yani. Kwa sababu mziki ni safari yani. Alafu yeah. Safari si yani utafikiri kwamba ni mata, ni matani vile. Kumbe mziki ni shughuli bro. Ni shughuli. Lakini nashukuru kwa sababu Mungu amenionyesha kipaji changu ndio hichi hapa ninachokifanya. Kwa nafikiri hata bless. Asante sana, mimi nikushukuru tu kwa sababu umekwenda kunikaribisha studio ni kwako na tumepata kidogo ladha kidogo ya mziki hapa. Eh bwana mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV, kama unavyoona hapa nipo studioni hapa na tuko na Jack Doz, tumepiga mastori ya kutosha kabisa. Najua utajua utaendelea kuenjoy. Cha kufanya wewe hapo chini, hebu subscribe kwanza na kucomment unaambie kama kaua makaa majaua. Eh? Cha kufanya subscribe hapo chini. Yeah. Cha kuambia cha mwisho kwa mashabiki zako wategemee nini sasa baada ya kuona vionjo vikali kama hivi? Yeah. Tegemeeni vitu vikali. Vitu vikali kutoka kwa Jack Doz. Mimi nawashukuru tu kwa mashabiki zangu kwa sababu nyie ndio mnanifanya mimi niwepo hapa nipate nguvu ile na sitoangusha. Naamini sitoangusha kwa sababu nipo na naviandaa vitu vikali vikali. So tembelea page zangu sichoki. Nenda Facebook Jack Doz. Ukitaka niite aka Jagwa, G Jagwa. Nenda Instagram Jack Doz official. Nenda YouTube Jack Doz. So hizo ndo page zangu bro. So mashabiki zangu unaweza kaenjoy hivyo. Unaweza kaenjoy huko ukapata muziki mzuri ambao labda mimi naufanya. Na cha mwisho kabisa nishukuru. Niwashukuru wote management yangu. Na pia CEO Decky Anani. So kwa sababu leo ni kama bahati. Na yote hayo ni kwa sababu ya Mungu na pia management. So nawashukuru pia. Tuko pamoja, vitu vikali vinakuja. Ni muda mrefu sana nimekaa kimya. Msifikie kwamba nimefumba macho naona. Ciao. Okay, OMG. Blessings za kutosha kabisa. Na kama na hivi ndivyo tunavyofanya kama Wake Up TV online. Cha kufanya wewe subscribe hapo chini na uweze kutoa donesha comment yako. Weka flag utuambie unatoka kwenye nchi gani. Lakini pia hebu mwambie mwamba kama ameua majaua. Tembelea kwenye page zake za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kaandika tu Jack Doz ukampata kabisa. My name is Mrisho Brown na nyuma ya kamera yupo Donat Kambala, mzee wa para.